Kama unajiangamiza mwenyewe. You are killing yourself. Utajigonyesha vipi? You're gonna have a heart attack because of this yourself. A pressure. Amen. Amen. Sababu uko naweka tu makosa. Because you are still keeping the sins. Kama hawa watu wote wanaweza kukosea. If all these people can really mistreat you. Na uko mkomunote moyo. And you are all in one community. Utapata hata siku mafuraha. You never even be a joyful moment. Ukizunguruka huko. Because if you turn this side, utakutana mama Fortuna. You find mama Fortuna there. Unakumbuka yale. And you say remember, this is mama Fortuna again. Ukizunguruka huko. If you turn this side, utakutana papa Leo. You find papa Leo is there. And then again here. Roho yako haitakuwa na furaha. Your heart will never be in joy at all. Amen. Amen. Na kama huna wakati hata sekunde moja ya kucheka. And if you don't have any words, roho yako haina furaha. Your heart is not happy. Utapata magonjwa. You will be under sicknesses and disease. Amen. Amen. Lakini but ukisamehe, if you forgive, unamweka ule mzako kuwa huru. You are making that person to be free. And you are free yourself. And if you meet, you're going to laugh together. Wana sayansi, and they are scientist people. Wanasema kwamba cheko inaongeza miaka ya kuishi. They say that laughing is adding more years into your life. Watu wengine wanaenda kulipa franka tu waone stand up comedy. We always see other people always spend money to get in the to see. Alipoteza siku saba kwa wiki. So he wasted his 7 days in the week. Iko busy na kazi. He's very busy working. Stress ajabu. The stress very hard one. Lakini akifuta siku moja tu. But if you only find one day. Atafuta hata aende sikiliza aanze angalia comedy labda Nolanga. Even God tried to Nolanga to just follow to go and watch a comedy so that he can laugh. I check it to kidogo. So he can laugh. I share yes. And then he come back to sleep. Lakini sisi watoto wa Mungu. But us as a children of God, tuko na neema. We have a grace. Sababu tuko na ahadi ya Mungu. Because we have the promise of God. Hallelujah. Amen. Na tumejua kwamba kusamehe ni kwa muhimu. And we know that forgiving kila siku tukiomba hii sala ya baba yetu yeye. Everything we will praise is. Ukifika kwa mstari wa 12. When we reach to the 12th verse, ufikirie tena. Think twice again. Utusamehe makosa yetu. Forgive our sins. Hapana. Kidogo ushinde kitu nasamehe yako. It's not smaller or less than what we always forgive. Hapana sana. Wewe tusamehe sana juu sio unaona tuko watu tusamehe. It's not that you know we are human beings. Forgive us a lot. No. Lakini Yesu aliwaambia sawa. Jesus Christ said at the same level. Amen. Amen. Wasi penda kusamehe sana. You don't want to be forgiven a lot. Na wewe mwenyewe usamehe na. But why do you don't even forgive yourself? Na mbele usamehe mtu. And before you forgive someone, labda ifokie kuna mbona na miguru. Maybe have to come and start kneel down on your feet, under your feet and start kissing it. Mungu atusamehe sana. May God really forgive. Naisema na huzuni. I'm saying that but my heart is hurt. Usingao kumembeleza ewe. You don't want that if someone come and really negotiate with you. Kneeling down and say, oh, please forgive me. Unajua? You know what? Mara nyingi sana, mina kwa nafikiria. So many times I always think. Sa, nasomaka inele nasema kuomba, sisi hatujui kuomba. Whenever I already read this word, he said, we don't know how to pray. Lakini roho wa Mungu ndiye anaendaka mbele za Mungu. But the spirit of God always goes in front of God. Na kusema, Abba yaani Mungu. And he said, Abba, which is mean father. Anatuombea kwa Mungu. He always pray for us in front of God. Amen. Amen. Hata tukikuja hapa tulifanya dhambi. Even if you came here and we did sin. Tunalala mavumbi tunaomba msamaha sana. We sit here down in the dust and we ask for forgiveness. Kama haukurekodi tena kama ulifanya ile dhambi. If you do not get knowledge of what you did, that was a sin. Utarudia vile ulikuja. You go back as you came in. Amen. Amen. Na hailazimu mwembeleze Mungu sana kusudi akusamehe. And it's not really need for you to beg God the Lord so that he can forgive you. Amen. Amen. Tambua kwanza dhambi yako. You have first to found this ulichukie and hate it. Amen. Amen. Chukia ile dhambi, hate that sin, na uambie Mungu and say God,
I'm not gonna come back. I'm not gonna do it again. Unisamehe. Forgive me. Let's start tena. I'm not gonna do it again. Mungu ni mwepesi akusamehe. God is easy. He's gonna forgive you. Hallelujah. Amen. Si kwa Mungu umebeleze tu sana. You have to beg God the Lord. Sio kushute watu upande wapi. Go up and down. Lakini but ule moyo wa kutambua. That heart. Tambua usalama. You've missed your msamaha. And ask for forgiveness. And God will forgive you. Hallelujah. Amen. Mufano ni leta bele. The example which I gave you before. Your statement, your bank. The bank statement. Ni sababu Mungu ni mwaminifu. Because God is faithful. Na ni mwenye rehema. And is a merciful God. Hatuletea statement zetu. He never brought to us our statement. Otherwise, hakuna mtu anaweza kuja hapa. Otherwise, nobody could come here. Akikufungia huko mafurushi. Because if you just gather them together in a small box, huwezi kukele mlango. You're not gonna even cross that door. Amen. Amen. Akutilia tu mabage mdogo mdogo kila dhambi hapa akutilia mabage. All your sins just put in a small box. From Monday to Saturday. Tangia usikia kwanza paka sikia sita. Ukuye upite pale. And then you come to cross that door. Sizani watano watafika pale. I'm not sure if five of us will cross that door. Amen. Amen. Lakini but tukirudia mbele zake. If we come back again to him. Tunamwambia Mungu utusamehe. And we tell him God. Ukitambua ile dhambi yako. And if you found you know the mistake you did. Mungu ni mwaminifu anatusamehe. God is faithful, he's gonna forgive you. Sasa wewe kwa nini? So you why unachungaka dhambi za watu wengine? You still keeping sin of other people. Mtu alikukosea miaka 5 imepita. Someone mistreated you 5 years ago. Miaka 10 ilipita. 10 years ago. Miaka 20 imepita. 20 years ago. Munaishi naye. You live together. Lakini kosa alifanyaka miaka mingi ilipita. That mistake he did last long time. Very shabakia fimbo. Just is become now a slogan for you. Akikosa tena. If he just mistake. Ile ndio nakukumbusha. That's why you always remind him. Kama Mungu anaweza kukumbusha zilishafanyaka. If God can remind you even only 5 sins which you had already done. Utasimama. You will not never stand up. Mungu atusamehe sana. May God forgive us. Tuwe na muda wa kufikiri kidogo. We have to have time to think. Utusamehe makosa yetu. Forgive our sins. Sawa sawa na jinsi tunavyowasamehe waliotukosea. As we forgive those who sin against us. Jiulize kwa muda kama na huu. Think at this time. Je, mimi namsamehe mwenzangu? Do I really forgive my friend? Sawa sawa na jinsi ninavyofikiria Bwana nisamehe. As the same level I think God will forgive me. Nitaimba wimbo mfupi. I'm gonna sing a short song. Wenye kuijua pamoja na mimi wataimba. Whoever knows that song, I'm gonna sing with me. Bwana nisamehe uovu wangu, niwe nastahili machoni pako, unipe unyenyekevu nikupendeze wewe. Katika unyonge wangu nishike mkono Bwana. Hallelujah. Biblia nasema kama nimesema mbele, the Bible says as I said it before, wote wametenda dhambi, all have sinned, na kupokea na utukufu wa Mungu, and lack of holiness of God. Na hakuna mtu mwenye kujisifu, and nobody can be proud, kwamba hafanyake dhambi, that he never sinned. Lakini but kwa neema ya Mungu ndio maana tunasimama, by God of grace that's why we are standing up. Hallelujah. Hallelujah. Nitaka kuita kila mmoja mwenye anasikia kwamba kuna kitu kenye iko nacho ndani ya nafsi yake. I want to call upon everybody who feel that God something in his heart. Na anahitaji maombi. And he needs prayers.
ama kuna kosa fulani ambalo umetendewa. Or there is some mistakes you've been mistaken to you. Na lina kuumiza kila siku. And it always hate you. Na hakuna mtu anaweza kupumzisha. And nobody can give you rest. Isipokuwa Yesu Kristo. If it's not only Jesus Christ. Na kama ndio nitakuomba usimame. So this time I ask you to pale pale kwenye huko. Where you are. Hatuna muda mrefu wa kupoteza. We don't have enough time to waste. Kama umetendewa vibaya, if you have been mistreated, ama umetendeana vibaya, or you did mistreat someone, na lile jambo linakusumbua moyoni, and that thing always really disturb your heart, ni muda bado, time is still there wa kuomba mbele za Mungu, to ask in front of God, na watumishi wa Mungu watapaza sauti, and servant of God will raise their voices for you, na Mungu atakusamehe, and God will forgive you. Hatujui siku wala saa. We don't know the day time. Tunaweza kuwa tuko hapa saa hizi. We may be here right now. Parapanda ikilia, and if the trumpet is blown, tutatafutana. We're going to look at who are you. Who amen. Tunaweza kutoka hapa. We need to come back from here. Tunaenda nyumbani. We going home. Kesho asubuhi sasa tunaamka tunakutana. And tomorrow when you wake up you just found that Mama Rashid haiko. Rachel is no longer there. Lakini muda bado. But you still have time. Unaweza shindwa kusimama saa hizi. It may be hard for you to stand up now. Unafikiria kama unasimama mbele yangu. And you think that you are standing up in front of me. Lakini sio mimi. No, it's not me. Neno ambalo nimesoma. The word which I wrote silo langu. It's not for me. Neno ambalo nimesoma. The word which I wrote here silo la mchungaji. It's not belong to the man of God. Lakini neno la Mungu. But it's the word of God. Na huu ni muda wako. And this is your time. Wa kurudia kwa Bwana. To come back to God. Sijui ni kitu gani kilikutenga na Mungu. I don't know which sin separated you from God. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura 5 mstari wa 16. If you read the book of Jacob, James 5:16, utaona kwamba msamaha, you will find that the forgiveness inaponyesha, heals, ni dawa, is a cure. Hallelujah. Amen. Na msamaha inaleta watu pamoja. And forgiveness just brought people together again. Na msamaha unaleta restoration. It just brought restoration into kufanywa tena upya, to become new again. Na inaleta reconnection. It just brought a reconnection back again. Ucha tengana na watu wengi juu ya kukosa msamaha. We've been separated with so many people because of lack of forgiveness. Mu community haunaga tena rafiki. In a community you don't have any friends anymore. Unaonekana sawa wetu njo hapa pendake. It just look like it's only you the hurt. Lakini kuangalia kama wewe na wewe hakuna contribution. But look at you as well in your life. There is no one of a part of your contribution. Kila mtu yuko na udhaifu. Everybody's got his weakness. Na kama wanakukosea, and if people really mistreated you, uwe mwepesi wa kusamehe au hawajawepo. You have to be easy and quick to forgive before people come to ask for forgiveness. Usi kwa mwingine hajali. There is no need that someone who doesn't really care. Lakini wewe mwenye walikosea, who you have been mistreated, ukishindwa kusamehe, if you fail to forgive, utapata moyo wako na kuwa depo ya makosa. You find that your heart become a storage of sins. Jesus. Lakini ni muda. What is the time? Lazima usamehe. It's a must for you to forgive. Utapumzisha roho yako. You're gonna give your heart rest. Roho yako itakuwa na tabia ya kutunza vitu vyema. Your heart will have a habit of keeping vitu vibaya. No keeping bad things done for you. Itaomba waliosimama wasogee huko mbele. I'll ask for those who stand up to really come here in front. His mercy is unending love. Amazing grace. My chains are gone. My chains are gone. I've been set free. My
His mercy reigns unending love. If you're still sitting down, please don't waste your time. And if you can pray, you can still come. And God will forgive you. And God will make you to be new again. My God, and God is gonna cleanse the bad storage inside your heart. And He's gonna put His word in your heart. And instead of cursing other people, you start blessing other people. And instead of telling bad things for the people, you start telling good things. Because if it's hard for you to forgive, that means yourself you don't want to be forgiven. Because that sign of equality, it touched you too. Which means from the left side have to be equal to the right side. May God bless you. Amen. Amazing love, amazing love, amazing love, amazing grace, amazing love, amazing love. Those who are here in front, there are people who agree to forgive. Let me tell you one thing. May I be blessed by the servant of God. God did work 7 days. And after that, the work of creation. And everything he put in the system to continue to work daily and night. Then the system of saying whoever forgive must be forgiven is remain in God's system. You know that if there is someone you never really want, wish to forgive, you have to be, you have not been forgiven as well, because if you are not, that's a God system and nobody gonna change it. If there is something you never forgive, make sure you are as well. No, there is something you never forgive. Even crying with tears, that's not tears. That is not need money. Everything in God's system, He has said His own ways to follow. Forgiveness is forgiveness. Offering is offering. Praise is praise. Hata milima, hata ulie, hata ujichae, hata ujikati. Kama kuna mambo hujasamehea, ujue na wewe hujasamehewa. Na usijifariji kwa hiyo. Mambo mungu hakuna faraja pasipo njia ya faraja. Because in front of God there is no corruption, no corruption in God. Hiyo ni kweli. That is true. Kwa Mungu hakuna kufarijiana. To God there is no system yake hawezi kuchange bila mwanadamu. His system will never change because of human being. Hiyo ndio inamfanya hakuwe Mungu. That's what makes him to be God. Tutamlilia Mungu.
You're going to cry to God. Unasema Mungu akupiganie. God fight for me. Lakini haumwachi uwanja wa kukupigania. But you don't give him a nafasi yake ya kukaa ndani ya moyo wako. His place for him to dwell is inside your heart. Lakini moyo umejaa. But your heart is full. Unapenda ikae wapi? What do you want him to sit there? Ili akupiganie. So that he can fight for you. Toa